Basi ni siku njema tena ambayo tunakwenda kupokea neno la hekima kutoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 na mstari ule wa 26. Neno la Mungu linasema, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, usimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa neno hili la hekima linaonesha jinsi gani mikono yako inavyoweza kuendelea kutoa mateso kwa mtu mhitaji, aidha kwa namna mbalimbali, kwenye masuala yake ya afya au masuala yake ya biashara na masuala hata mengine mengi yanayohusu mikono. Mikono isipokombolewa haiwezi kuwa na baraka. Mikono isipokombolewa haiwezi kuwa na upako. Maana kazi ya ibilisi ni kuiba, kuharibu na kuua. Kuna wakati fulani mikono yako yaonekana kwa macho ya damu na nyama ni mikono, lakini katika ulimwengu wa roho wa kigiza adui anakuwa amepiga. Hata kwa watu wa huduma unaweza ukaweka mikono juu ya mgonjwa, ugonjwa ukazidi. Mwanamke huyu aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, mikono ya matabibu iliendelea kuweka mateso kwake. Kuna mikono yenye mateso, kuna mikono yenye laana, kuna mikono yenye tabu na kuna mikono yenye baraka. Kwa hiyo ikiwa tunajikita juu ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, tuwe na hakika ya kwamba mikono yetu imejaa nguvu ya Mungu na baraka. Na tukiwa na hakika ya kwamba Yesu ni mkombozi na ana uwezo wa kutakasa, kwanza tuanze kufunguliwa sisi watumishi wa Mungu upande wa huduma, ili mikono yetu iwe na upako. Na ndio maana kuna wakati watumishi wa Mungu wanaweza wakasema neno gusa, na watu wakaguswa kwa mkono ulio katika ulimwengu wa roho kupitia upako unaotamkwa kwa neno gusa. Kwa hiyo mkono kwanza unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Huu mkono wa kibinadamu ni sehemu ya kifaa, ikiwa sisi ni vyombo vya vya Bwana. Ukiwa wewe ni chombo cha Bwana na mkono wako ni kifaa cha Mungu, kwa hiyo kiende kikiwa kimetakaswa, kiende kikiwa kimebeba upako wa Bwana, ili mwenye msiba wake afunguliwe, mwenye mateso yake yaondoke, na hata mfanyabiashara mkono wako wa kuanza nao kazi, kama ukiwa ni mkono mbaya, biashara yako haitasonga mbele. Hata wajenzi wa nyumba, mafundi unaowaleta, mikono yao kama haijakombolewa, haijatakaswa, wenye mabinti wa kazi, house boy, kama mikono yao haijatakaswa, hao watu asilimia kubwa wanaingia na roho zenye misiba ndani ya biashara au familia au kwenye majengo. Hili ndio neno ambalo unapaswa ulipokee, mwana wa Mungu, litakao kusaidia ukombolewe, mikono yako iwe baraka, katika jina la Yesu. Shika neno, tenda neno. Amen.